إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله له مقاليد السماوات والأرض وبيده البسط والقبض وعنده الرفع والخفض. أحمده سبحانه وأشكره. الملائكة من خشيته مشفقون، وكل من في السماوات والأرض له قانتون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القاهر فوق عباده. وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله، خير البشرية وأزكاها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه، كما جمعنا في هذا المقام المبارك، أن يجمعنا وإياكم في جنات النعيم. اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya muhadhara wangu kama ilivyoelezwa, nataka nizungumzie jambo muhimu sana katika kuzilea nafsi zetu. Katika kuilea nafsi yako kama Muislamu, jambo la at-tamayyuzul islami, tamayyuz al-muslim fi aqidatihi, muislam kujipambanua, muislam kutofautiana na wengine. Ndugu zangu katika imani, matatizo yanayoelekea umma wa Kiislamu fi alamina al-muasir, katika ulimwengu wetu wa sasa, ni mengi sana sana. Lakini ndugu zangu katika imani, tatizo lilokuwa ni hatari zaidi kuliko matatizo yote, muhawalatu tuamsi mumayizati al-umma al-islamia, ni hili tatizo la juhudi zinazofanyika duniani, juhudi za kutaka kufuta yale mambo yanayompambanua Muislamu, yale mambo yanayomtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa lengo la kutaka kuwafanya watu wote wawe sawa. Waddu law takfurun kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani maadui wa Uislamu, law takfurun, law nyinyi mngelikufuru kama kafaru, kama walivyokufuru wao, fatakununa sawaa, ili muwe sawa, pasiwe na tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika jawani zote. Ukiwatazama watu waone wote wako sawa, au pengine kama itabakia tofauti, iwe ni tofauti tu ya kimavazi, lakini yasiyokuwa na athari yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama hatukujipambanua bima ladaina min dinina, kwa yale mambo tulionayo katika dini yetu, kwa yale mambo yaliyokuja katika dini yetu yanayotupambanua, ukiyaona au ukimwona mtu unajua huyu ni Muislamu, kuanzia akida yake, tabia zake, miamala yake, mwenendo wake, maneno yake, unajua kabisa huyu ni Muislamu. Kama hatukujipambanua, asbahna wal umamil ukhra sawa, tutajikuta mwisho wa siku sisi na hao wengine tuko sawa. Na hili ndiyo lengo la maadui wa Uislamu. Kwa umuhimu huu wa kujipambanua Muislamu, ndio maana ameamrishwa Muislamu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku,
kwa uchache mara 17 ndani ya ibada yake pale anaposwali akisoma surati al-Fatiha anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie huko kujipambanua na kupambanuka. Tunaposwali tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukimwambia ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hivi mmefahamu maana ya maneno haya? Unapoomba kumuomba Allah akuongoze katika njia iliyonyooka nini maana yake? Ihdina sirata almustaqim ay dullana wa waffiqna lisirati almustaqim. Tuelekeze Mola wetu. Baada ya kutuelekeza utuwafikishe kufuata na kushika hiyo njia iliyonyooka. Wa huwa at-tariqul wadih al-musil ila Allah wa ila al-janna. Tuongoze katika njia iliyo wazi isiyokuwa na kificho ambayo inatufikisha kwako na inatufikisha katika janna. Hii ndio maana ya ihdinas siratal mustaqim. Wa huwa ma'rifatul haqqi wal 'amali bih. Unapomuomba Allah kuongoze katika njia iliyonyoka akujalie kuitambua haki. Akujalie kuifanyia kazi hiyo haki na kushikamana nayo. Idhan fal hidayatu ila siratil mustaqim. Kuongozwa katika njia iliyonyoka maana yake luzumu dinil Islam wa tarki ma siwahu. Unamuomba Allah akujalie kulazimiana na Uislamu. Sio Uislamu wa jina, Uislamu wa sawa katika akida, katika matendo, katika tabia, katika miamala. Ndiyo maana ihdina sirata al-mustaqim. Na hii ndiyo at-tamayyuz, kupambanuka. Ndugu zangu katika imani, Al-Qur'anul Karim, kitabu chetu kitukufu ambao ndiyo mwongozo wetu, hathana ala mukhalafati dhalin. Kinatuhimiza, kinatusisitiza kukhalifiana na wale waliokuwa katika njia zingine za upotevu. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah jalla wa ala anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo anatuelekeza sisi kwa sababu amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni amri kwa ummati wake labda itakapothibiti hususia. Lakini kama haikuthibiti kwamba hili ni amri maalum kwa mtume, basi ni amri kwake na kwa umma. Kwa sababu asli al-iqtida'u bin nabi sallallahu alayhi wasallam. Asli ni kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale aliyoamrishwa. Sasa Allah jalla wa ala anasema katika surati al-Jathiya aya 18 anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi ahwaa alladhina la ya'lamu. Sikiliza agizo hili la Allah, thumma ja'alnaka ala sharia ay thumma shara'na laka manhajan wadhihan min amri ad-din. Tumekuwekea sheria ewe mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuweka katika sheria katika mambo yako, katika manhaji iliyokuwa wazi katika mambo ya dini. Fattabi'ha, ifuate dini, ifuate sheria, fuata muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tamayus, ndiyo kupambanuka. Muislamu anatakiwa aishi, ajipambanue, aishi kwa muongozo wa Qur'an. Allah anasema nini afuate, Allah anasema nini. Asiwe ni imma, ni bendera tu. Anakwenda tu na watu kwamba kwa kuwa unajua watu wote ndivyo walivyo, unajua zama ndivyo zilivyo. La, Muislam anayo manhaj ambayo iko wazi, inajipambanua. Vile vile Allah tabaraka wa taala katika surati Ar-Ra'd anatutahadharisha na kutokujipambanua. Anasema Allah subhanahu wa taala, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-'ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala waqi. Kama utaamua kuishi maisha
ya kufuata tu matamanio ya watu. Watu wanataka nini ndivyo unavyofanya. Watu wanapendekeza nini unaishi kwa mapendekezo ya watu. Qur'ani ukaiweka pembeni, akida yako ukaiweka pembeni, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaweka pembeni, wewe unaangalia tu watu wanataka nini. Watu wanaridhika na nini? Kama huwezi kuwaridhisha watu. Labda ukitaka kuwaridhisha watu, ukubali kuivua akida yako, ukubali kuuvua Uislamu wako, ubakie na Uislamu wa Madina. Ukifika katika hadafu hiyo, naam watakuridhia. Hivi ndivyo anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Hii ndio ghaya. Ukifika hapo, ukatanazal, ukaamua kuiacha misingi ya dini yako, hapo sawa, kwa sababu lengo lao limetimia. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Mkiwa sawa hakuna neno, kwa sababu wewe na wao kitakachokuwa kinawatofautisha ni nini? Labda jina tu, unaitwa Muhammad, yule anaitwa nani? Allah jalla wa ala katika aya hii, ahlul ilmi wanasema fihi tahdidun lil umma wa wa'idun shadidun an ittiba'i tara'iq al yahudi wan nasara. Aya hii, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al ilm ila akhir al aya, ndani yake kuna makemeo makali. Allah tabaraka wa ta'ala anawakemea na kuwatahadharisha waislamu kufuata njia za mayahudi na manasara. Baada ma alimu min al-Qur'ani wa sunna, baada ya kuwa wameielewa Qur'ani, Allah anataka nini? Baada ya kuwa wanasomewa maagizo na maelekezo ya Allah, wakaamua kuyaweka kando. Ndani ya aya hii mnakuja makemeo mazito sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, shakhsia ya Muislamu yajibu an takuna taba'an li dinihi. Shakhsia ya Muislamu inatakiwa iwe ni yenye kufuata mwongozo wa dini. Aishi Muislamu kwa mujibu wa dini yake. Anapata ile tamayuz, kule kupambanuka kutoka katika dini yake. Bihaithu takunu simatuha wadhihatun barizatul ma'alim yura al-islamu fiha zahiran fi kulli harakatin au sukun. Inatakiwa shakhsia ya Muislamu, ndugu zangu, ukimtazama unatafsirika, unasomeka Uislamu wake katika shakhsia yake. Uislamu wake unasomeka katika ibada zake, katika mienendo yake, katika tabia zake, katika mavazi yake, katika maneno yake. Ukimtazama unajua, naam, huyu ni Muislamu. Hii ni shakhsia ya Kiislamu. At-tamayyuz. Muislamu hujipambanua. Ndugu zangu Waislamu, tuna haja kubwa sana sana ya kujipambanua, na kujipambanua ambako kumekuja katika dini yetu, fi shattal majalat, katika maeneo mbalimbali. Na huku kujipambanua, nunaziluha ala ardhil waqi, kusiwe ni kujipambanua kwa maneno, kuwe ni kujipambanua ambako kunaonekana katika uhalisia wa maisha yetu, uonekane huku kujipambanua. Na ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia kujipambanua, haina maana kwamba uwe ni mtu ambaye ni adui wa watu, uwe ni mtu ambaye huzungumzi na watu, upatani na watu, huamiliani na watu. La, ni upambanuaji au unajipambanua kwa kusimama katika misingi ya dini. Hakuna tanazulat. Hakuna mtu kuiacha misingi ya dini kwa maslahi ya mtu fulani. La. Nimesema wakati naanza muhadhara wangu kwamba hatari zinazozunguka umma wa Kiislamu hivi sasa ni nyingi sana. Lakini hatari iliyokubwa zaidi ni hii dawa na mipango na mikakati inayofanywa na maadui wa Uislamu kwa lengo la kuwatoa watu katika ile misingi ya dini. Lakini wakati huo huo, upande mwingine, hao ambao wako kinyume na akida hii na mila hii ya Uislamu wanashikamana na thawabit za mila zao. Lakini Muislamu wanataka kumtoa
katika zile thawabit na misingi ambayo ndiyo misingi ya Uislamu. Ndugu zangu, katika eneo hili wako wengi katika Waislamu wameathirika na eneo hili, wameathirika na hizi propaganda zilizokuwa batil. Kuna kauli mbiu nyingi zinazungumzwa: umoja, ukaribu, ushirikiano, mshikamano. Naam, Uislamu haukatai mshikamano, ushirikiano, kusaidiana, lakini katika nini? Kushirikiana katika lipi? Kusaidiana katika lipi? Katika thawabit za dini? Abada. Lakum dinukum waliya din. Tutasaidiana, naam, tutashirikiana, naam, katika yale ya kijamii, katika yale ya kibinadamu. Na wallahi, Uislamu uko mstari wa mbele katika kuangalia mambo hayo, kwa sababu sisi tunaamini na tunasema kwa kinywa kipana kwamba Uislamu ndio manhajun rabbani ambayo imeweka haki na misingi ya kibinadamu. Kwa hiyo isiwe mashirikiano ambayo ni dhaifa ya kuwatoa watu katika misingi ya dini. Leo utakubali hili, kesho utakubali lile, mwisho wa siku unajikuta ukubakia na chochote katika dunia. Na hii dawa haikuanza leo. Ukisoma sira unakuta haya aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam: tushirikiane katika ibada, uje uabudu na sisi kwa kipindi fulani, alafu baadaye na sisi tutakuja kuabudu na wewe kwa kipindi fulani, alafu tuangalie maslahi yako wapi. Hakuna kitu kama hicho. Yakaja maneno fasil ambayo yanakata moja kwa moja, lakum dinukum waliya din. Ndugu zangu, hakuna kitu cha thamani anachokimiliki Muislamu anapokuwa amepoteza akida. Ukipoteza akida ndio khalas, umekwisha. Swala zako, saumu zako, sadaka zako, zaka zako, kama hakuna akida, habaan manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaan manthura. Ndugu Islam, tamayuzul muslim, kujipambanua Muislam, kutofautiana Muislam na ahlul milal ukhra, watu wa mila nyingine sokuwa katika Uislamu, ni msingi ambao umewekwa na Uislamu. Bali anazingatiwa Muislamu ambaye yansalikh, anajivua katika thawabit na misingi na vyanzo vya msingi na nguzo imara za dini yake, anazingatiwa ni katika kundi la hao aliyojisabisha nao. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam katika madaraka anasema: man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, atakayejishabihisha na watu fulani anazingatiwa ni miongoni mwao. Na tahadhari ndugu yangu katika imani, pale utakapoanza kutanaza kujishusha, leo utasema hii haina neno na ile haina neno na ile haina neno. Wanasema ahlul ilmi anna almushabaha turithu almawadda walmahabba walmuwalatu fil batin. Unapojishabihisha na mtu fulani na watu fulani, hii kujishabihisha kunatengeneza mapenzi katika moyo. Lakini pia kinyume chake, mapenzi nayo yanatengeneza kujishabihisha, na hili halihitaji maelezo marefu. Na hii tunaiona katika hali ya kwamba unapompenda mtu, ukimpenda unajikuta automatic unamwiga. Ufika pahala ukaiga hata uvaji wake, ukaiga hata utembeaji wake, ukaiga hata usemaji wake, kwa sababu unampenda. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejishabihisha na watu fulani, basi naye anazingatiwa ni miongoni mwao. Ndugu zangu, Uislamu unamzuia Muislamu an yuqallida ghayrahu au yatashabbaha bihi,
habari ya kuiga na kujishabihisha. Sheria yetu tukufu ya Uislamu imekuja ni shari'atun muhaiminatun nasikhatun li jami'i sharia. Uislamu uko juu ya sheria zote. Uislamu uko juu ya mila zote. Kama ndio hivyo, tazama katika hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardahu, anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al-Madina wa lahum yawman yal'abuna feehima faqala ma hadhan al-yawman qalu kunna nal'abu feehima fil jahiliyya faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna Allah qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Tazama Uislamu unavyotuondoa katika habari ya tashabuh bil akharin. Tazama Uislamu unavyomtaka Muislamu awe ni mutamayiz, ni mwenye kujipambanua. Mtume alipohamia Madina aliwakuta watu wa Madina katika mwaka wana siku zao mbili, huwa zikifika hizo wanasherehekea, wanafurahi, wanakula vizuri, wanacheza, wanafurahi. Mtume akauliza, kuna siri gani katika siku hizi mbili ambazo nyinyi mnakutana mkifurahi na kucheza? Wakasema, kunna nal'abu feehima fil jahiliya. Masiku haya yana historia, ni tangu zama za jahiliya tunafurahi katika siku hizi, na maana kuna munasaba unaofungamana na akida. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni masiku yaliyokuwa bora, furaha iliyokuwa bora kuliko hiyo ya jahiliya, akakupeni siku mbili, yaumul adha wa yaumul fitri, Eidul Adha na Eidul Fitri. Muislamu ana siku ngapi? Ana siku kuu mbili peke yake. Ama hizi zingine ambazo lil asaf ashadid wamezivaa Waislamu, sio zenu. Leo kila kukicha inazuka minasaba, kila kukicha inazuka minasaba, na Muislamu asiyekuwa na mwongozo wa dini yake anabebwa. Leo ni wangapi katika Waislamu wanasherehekea birthday? Ipo katika Uislamu? Bali hata katika hiyo kaifia tunakopi mambo yasiyokuwa yetu. La tattabi'unna sanana man kana qablakum. Sikiliza Mtume anakuambia nini? Mtafuata mienendo, tabia, ibada za wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa. Hata wakiingia katika mashimo ya burugenge, nani mtafanyaje? Mtaingia. Leo tazama maisha ya Waislamu, tamayuz haipo kwa hoja ya mashirikiano, kuwa karibu, ujirani mwema. La wallahi, ujirani mwema unatambuliwa na Uislamu, lakini katika misingi na maelekezo ya Uislamu. Ndugu zangu, at-tashabbuh bil akharin, kule kujishabihisha na wengine, watu wa mila nyingine, watu wa akida nyingine, yatanafa ma'al i'tizazi bidhat. Katika magonjwa mabaya anayoyapata mtu ukijikuta wewe ni wa kuiga tu, ni kuiga tu, ni kufuata, hata shakhsia yako inaporomoka. Yaani heshima yako inaporomoka kwa sababu wewe unafuata tu. Haupambanui, hautofautishi. Hauna misingi ambayo umeishikilia, hauna. Kwa hiyo kila kitakachokuja wewe utakuwa unafuata. Ndugu zangu, Uislamu inatakiwa ufahamu Uislamu kwamba swala la tamayuz, swala la kujipambanua, ni msingi katika misingi ya Uislamu. Uislamu unakutaka uwe ni mutamayiz, ni mwenye kujipambanua. Na wakati tunasomewa na ratiba,
tumeambiwa kuna kujipambanua katika akida, kuna kujipambanua katika akhlaki na tabia, kuna kujipambanua katika miamala, na haya insha Allah yatazungumziwa katika kongamano letu hili. Mimi niko katika eneo la akida. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana yakrahu muwafaqata al-mukhalifin min ahli al-kitab fi kulli ahwalihim. Mtume ametufundisha bali alikuwa anachukia kufanana na watu wa mila zingine, mpaka jinsi Mtume alivyokuwa anakupia kuhalifiana na Mayahudi na Manasara, mpaka Mayahudi wenyewe walifikia wakasema inna Muhammadan yuridu alla yad'a min amrina shay'an illa khalafana fihi, kwamba Muhammad hataki kuafikiana na sisi katika lolote, yani hakuna jambo ambalo tunalifanya ila anakhalifiana na sisi. Naam, lakini lilasafi shadid, sisi imekuwa kinyume chake, hakuna jambo katika mambo yao ila wanatashabahu bihi. Mtume ilikuwa hakuna jambo katika mambo ya Mayahudi, hakuna jambo katika mambo ambayo yalikuwa ni Mayahudi ya Mayahudi ila alikupia katika kukhalifiana nao. Kukhalifiana nao katika Muislamu anatakiwa akhalifiane au ajipambanue, fi tasawurihi wa sulukihi wa uslubi hayati, ajipambanue Muislamu katika mitazamo yake, ajipambanue Muislamu katika mwenendo wake na tabia zake, ajipambanue Muislamu katika mfumo mzima wa maisha yake. Mpaka huku kujipambanua imekuwa ni kanuni ambayo ameiweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipofika Madina, alipofika Madina, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alifunga mkataba na Mayahudi wa Madina ambao walikuwa ndio wenyeji wa mji wa Madina. Akafunga mkataba, aqada muahadatan baina almuhajirina wal ansari wal yahud, aliweka mfumo Mtume sallallahu alayhi wasallam wa maisha, ni namna gani wataishi Madina, baina ya muhajirina na ansar na Mayahudi wa Madina. Jaa fil bandi alawwal minha, katika yale yaliokuja kipengele cha mwanzo katika mkataba, annahu ayil mu'minin almuhajirina wal ansar ahla Yathrib ummatan wahida min duni nnas tarbituhum afraduha tarbitu afradaha rabitatul aqidati wa laysa dam. Mtume aliweka mkakati na mipango na makubaliano kwamba Mayahudi wa Madina na Muhajirin watu wa Makka waliohamia Madina, pamoja na Ansari watu wa Madina, akasema ummatun wahida min duni nnas, Mayahudi wa Madina wao ni wenyeji, Ansar ahlu Yathrib wao ni wenyeji, lakini wamekuja Muhajirin. Mtume anawekea mfumo maisha yao yatakwenda vipi, akasema ni umma mmoja, min duni nnas tarbitu afradaha rabitatul aqidati wa laysa dam, mafungamano yao, kinachowafungamanisha misingi ya maisha yao ni misingi ya kiakida, sio damu. Wala budda min tamayuzi haulai ala ghayriha, ala ghayri, lazima watu wajipambanue, hawa wajulikane kwamba hawa ni Mayahudi lakini hawa ni Waislamu, wajulikane. Ndugu zangu, ukitazama hii tamayuz, huku kujipambanua kuko wazi hata katika ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameswali hali ya kuelekea Baitul Maqdis miezi, wanasema 16 shahara, miezi 16 akielekea Baitul Maqdis, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadaye
Allah Jalla wa Ala akambadilishia mwelekeo. Hii pia ni katika kuonyesha tamayuz katika masala ya ibada na masala ya kiakida. Ndugu zangu, nitakupeni baadhi ya mifano inayoonyesha kwamba hii tamayuz, kujipambanua na Muislamu, kujitofautisha na watu wa mila zingine, ni msingi katika msingi wa Uislamu. Tuitazame katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesisitiza swala hili la kukhalifiana na washirikina, kukhalifiana na ahlul kitab. Al-Yahud la yusalluna bil khuf, fa adhina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ashabihi an yusallu bil khuf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogundua Mayahudi katika ibada zao wao hawavai khuf, akawaamrisha au akawafundisha Waislamu waswali kwa kuvali khuf, mukhalafatan lil yahud. Lakini jambo jingine, al-yahud la yusbighuna shayb, wan-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara al-muslimin an yughayyiru shayba bil hinna'i wal katam. Mayahudi wao hawana utaratibu wa kupaka hina katika ndevu zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza Waislamu ni katika sunna wabadilishe, mukhalafatan lil yahud. Al-yahud yasumuna ashura wan-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumuhu lakinnahu alaihi salatu wassalam i'tazama akhir hayatihi an yasuma yawman qablahu mukhalafatan. Mayahudi Mtume amewakuta wanafunga ya Ashura. Alipofahamu siri ya funga yao ya Ashura, akasema sisi tuna haki zaidi na huyu Musa. Akafunga, lakini akaweka azma kwamba sisi tutafunga siku mbili. Wao wanafunga siku ya tarehe 10, Mtume akaweka azma atafunga tarehe 9 na tarehe 10, mukhalafatan lil yahud. Lakini kukhalifiana nao hata katika madhhar, katika muonekano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha, bali amewaelekeza Waislam bi'ifa'i lihya allati tumayizu almuslima an ghayri. Mtume akatufundisha sisi Waislam tufuge ndevu, tunyoe sharubu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukhalifiana na washirikina. Akasema khaliful mushrikin uhfu wa fi riwayatin qussu shawariba wa awfu liha. Ondoeni sharubu, achieni ndevu zenu kwa ajili ya kukhalifiana na Mayahudi. Ndugu zangu, hii tamayuz, huku kujipambanua, hakukuishia tu katika akida, katika maneno, bali hata katika maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzuia kujishabihisha. Tazama, Mtume anatufundisha hata salamu. Tahiyatul muslimina ba'dhum li ba'd. Mtume ametukataza sisi Waislamu kuamkiana na kusalimiana bitahiyatil jahiliya, kwa maamkizi ya kijahili. Faqad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaqula al-muslimu li akhihi an'im sabahan au an'amta sabahan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza Waislamu, ni haramu au ni makosa Muislamu kumwamkia Muislamu wenzie kwa maamkizi ya jahilia. Ilikuwa wanapokutana zama za jahilia, mmoja anamwambia mwenzie an'im sabaha au an'amta sabaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza maamkizi kama haya, wama asbaha dhalika min alfadhin, na matamko yanayofanana haya ni ya Waarabu, ni ya jahilia, lakini tunayo na sisi ya kwetu ambayo imefika wakati, ndugu zangu katika imani, yametutoa katika maamkizi ya Kiislamu. Inashangaza, waweza kumwona Muislamu anakutana na Muislamu wenzie, assalamu alaikum, yale maamkizi mazuri ya Kiislamu hayapo. Ni aje? Mambo vipi? Uko poa? Ndio maamkizi. Muislamu anasalimiana na Muislamu wenzie. Ndugu zangu katika imani,
katika kutamayaz na kujipambanua katika Uislamu kama Muislamu ni kushikamana sawa sawa na miongozo ya dini yako, ili ujulikane kwamba wewe ni Muislamu. Uislamu wako uonekane katika shakhsia yako, katika maneno yako, katika tabia zako, ashabu min dhalik, katika akida yako. Ndugu zangu katika imani, hata wanawazuoni wa Kiislamu katika swala zima hili au katika kuonyesha umuhimu wa Muislamu kujipambanua, hawakuacha kueleza katika vitabu vyao. Wameeleza mambo mengi katika vitabu vyao. Katika jumla ya mambo ambayo yameelezwa, kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn al-Hajj katika kitabu chake Al-Madkhal juzu ya pili safha ya 47. Na hili jambo lina mnasaba na haya ambayo yako mbele yetu, ambayo kwa kule kupoteza tamayuz kujipambanua imekuwa tunakwenda tu kama hatuna miongozo. Anasema mwanachuoni huyu, yanqulu an ulama'i al-madhhab al-maliki annahu la yahillu lil-muslimin an yabi'u lin-nasara shay'an min maslahati 'idihim la lahman wala idaman wala thawba. Angalia wanachuoni walivyosimama msimamo wa kulinda shakhsia ya Kiislamu, wa kulinda akida ya Kiislamu. Walivyosimama msimamo wa kumwelekeza Muislamu kwamba lazima awe ni mutamayiz, mwenye kujipambanua. Leo unaweza ukakuta Muislamu eti anamuuliza shekhi, inajuzu mimi nina jirani yangu amepika kwenye sherehe zao na siku zao, ameniletea chakula, eti shekhe inajuzu kula? Muislamu unauliza swali kama hili? Kwa vichinjwa vilivyochinjwa kwa dhamira na milango na minasaba ya kumshirikisha Allah, alafu unauliza inafaa kula? Ndugu zangu, tukisema haya ni maneno ya sawa kwamba Muislamu anajipambanua kwa dini yake, anajipambanua kwa akida yake, anasimama katika maelekezo na misingi ya dini. Mashirikiano sio katika akida. Kwani wewe utakuwa na akida ngapi sasa? Labda utuambie kwamba wewe una akida ya Kiyahudi, umebeba akida ya Kinasara, umebeba akida ya Kiislamu, haueleweki. La, Muislamu anajipambanua, anaeleweka. Usiwe kinyonga, ala usiwe bendera, upepo ukivuma huku na unaenda huku, ukivuma huku na unaenda huku. La, almuslimu mutamayizun biaqidatihi wa imani. Muislam anajipambanua kwa akida yake, anajipambanua kwa imani yake. Ndugu zangu, hadha tamayuz alladhi da'a al-islamu al-muslimina ilayhi, huku kujipambanua ambako tunakuzungumza, ambako Uislamu unatulingania katika kujipambanua huku, la ya'ni ta'assuba dhidda al-akhar. Lakini ieleweke vizuri, haimaanishi kwamba wewe uwe ni adui na mtu mwingine, abada. Au itahamulu ala al-akhar, la, haimaanishi kwamba wewe sasa uwe ni mtu mwenye uadui na watu, uwe ni mwenye kudhulumu watu. La, bal alaqatul muslimu bighairihi, mahusiano ya Muislamu na mtu mwingine asiye kwa Muislamu, yajibu an takuna alaqatu adlin wa insaf. Uislamu unatuelekeza kuamiliana kiuadilifu. Allah jalla wa ala anasema, la yanhaakumullah 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin. Islam ni dini ya uadilifu. Allah jalla wa ala anasema hajakuzuieni kunako wale ambao sio katika nyinyi, lakini hawajakupigeni vita katika dini yenu, hawajakutoeni katika majumba yenu, Allah hajakukatazeni kuwafanyia uadilifu.
Allah anaelekeza uadilifu. Yajibu an takuna alaqatu insaf. Uwe ni uhusiano wa kiadilifu. Yansuru almuslimu sahib alhaqi ayyan kan. Mafundisho ya dini, Muislamu anamnusuru mwenye haki yoyote yule awaye madam yuko na nini? Yuko na haki. Wa haluhu, kauli mbiu yake ni kama alivyosema msemaji, ana nasiru man kana alhaqu fi janibi. Mimi namnusuru kila ambaye ana haki na simama upande wake. Wa khasimu man kana alhaqu dhidduhu, na ninapambana na yule ambaye yuko kinyume na haki. Wa laysa fi dini ayyumtiazatin li ayi fardin kainan man kana, sina kumpendelea katika dini yangu yoyote yule awaye. Wa laysa li aqaribi huququn wa lil ghurabai huququn ukhra, hakuna haki ambayo pengine ni maalum kwa mtu wangu wa karibu na mwingine asipate hali ya kuwa anastahili. Wala lil akabir indi mumayyizatun la yahsul alayha al asagir, wala mimi sina haki ambayo nawapa watu wakubwa labda ni mheshimiwa, watu wengine watakuwa hawana haki hizo. Wasurafau wal wudhaa indi sawa, wale ambao ni waheshimiwa wataheshimiwa kwa nafasi zao, lakini na wale ambao ni wanyonge nao wataheshimiwa kwa nafasi zao. Fal haqqu haqqul jami, haki ni haki ya watu wote. Wa dhambu wal jurmu dhambul jamii, na madhambi na uovu ni kwa watu wote. Wal haramu haramun ala alkul, na haramu ikiwa ni haramu basi ni haramu kwa wote, hakuna haramu kwa fulani, kwa fulani sio haramu. Wal halalu halalun ala alkul, na halali itakuwa ni halali kwa watu wote. Wal fardhu fardhun ala alkul, na kama ni fardhi basi ni fardhi kwa watu. Uzangu katika imani, kwa sababu ya wakati, kuna baadhi ya mambo nitalazimika kuyaacha, lakini nihitimishe maneno yangu kwa kusema kwamba swala la kujipambanua katika maisha ya Muislamu ni swala ambalo lina maelekezo ya Muislamu. Kipimo cha heshima ya mtu, kipimo cha kumtofautisha mtu na mtu zama za jahiliya ilikuwa ni kabila lake. Labda kwa sababu kabila lake ni tukufu, labda kwa sababu kabila lake linatamaya zina mambo fulani, wana nguvu, wana mali. Vipimo hivi vyote na vigezo hivi vyote, fajaa al-Islam, ukaja Uislamu ukavitengua vyote, ukaweka sheria iliyokuwa tukufu na makusudio yaliyokuwa bora, ukaelekeza Uislamu kwamba kigezo cha maana na cha msingi kinachomtofautisha mtu na mtu ni akida yake na tabia zake zilizokuwa njema. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mbora na wa thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, anaweza pengine mtu kuuliza kwamba labda nilikuwa sijui, fa kaifa akunu mutamayyiz, sasa ni vipi naweza kuishi sasa maisha ya kujipambanua, au natakiwa nijipambanue katika maeneo gani? Aljawab, التميز للمسلم يتجلى في مجالات واسعة وميادين كثيرة، فمن ذلك التميز بصفاء العقيدة وصحة الإيمان والمنافسة على طاعة الواحد الديان وقوة التمسك بهذا الدين والعمل به والدعوة إليه. مسلم نتكيو جبامانو katika maeneo haya yachukue yazingatie. Kwanza, jipambanue kwa kuwa na akida iliyokuwa safi, iliyokuwa akida sahihi. Pili, jipambanue kwa imani yako iwe ni imani ya kweli ya sawa sawa. Tatu, jipambanue katika kushindana katika toa. Lakini nne, jipambanue katika kushikamana na dini yako. Udha ala dini bin nawajib, ingangania dini yako uone kwamba ndiyo thamani pekee unayoimiliki katika uhai wako.
والعمل به والدعوة إليه نكويفانيا كازي ديني يكو لكن بيا نكويلينغانيا نسم لي أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه نسمى كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم سكمودة تلقوة مكا نمتوم صلى الله عليه وسلم إذ نزلت عليه سورة الجمعة mara akateremshiwa mtume swalla sallam ukaja wahi analetewa suratul jumua falamma qaraa aliposoma mtume swalla sallam anaosomea hii sura akafika katika aya hii wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim kwamba na wengine miongoni mwao lamma yalhaqu bihim bado hawajaja kukutana na hawa ambao wamesifiwa hapa kwenye aya za nyuma qala rajulun tu mmoja katika masahaba akauliza man haula ya rasulullah ni akina nani hawa ambao hawajaja lakini Allah anawataja kwa sifa hizo nzuri zilizotajwa hapo nyuma falam yurajira mtume hakumjibu akanyamaza hatta saalahu maratan au maratayn au thalatha yule bwana akarudia kuuliza mara ya pili na mara ya tatu قال انا اسمع ابو هريره وفينا سلمان الفارسي وقت هو بانا اناوليزا kwenye majlis ile miongoni mwa watu waliokuwepo alikuwepo sahaba anaitwa Salmanu al-Farisi فوضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على سلمان ثم كوله قولواك akamshika Salman ثم قال لو كان الايمان عند الثريا لنا له رجال من هؤلاء lau ingelikuwa iman iko mbali pengine umbali wa nyota wangelipata watu kama hawa anampa tazkia Salman al-Farisi biquwwati imanihi kwa imani yake ya sawa sawa ndugu zangu kutamayaz na kujipambanua maeneo yake ni mengi lakini nihitimishe kwa kuhusieni lakini kadhalika kuhusia nafsi yangu linatamayaz fi tamassukina bi aqidatina tujipambanue kwa kushikamana na aqida yetu wa fi iltizamina bi akhlaqi dinina tujipambanue kwa kulazimiana na akhlaqi na tabia njema za dini yetu na hii ni mada maalum inshallah itafikishwa hapa lakini tujipambanue katika kuamiliana na nafsi zetu na Mola wetu na binadamu wenzetu mutaasina fi dhalika bi nabiyina sallallahu alayhi wasallam katika hilo tukimuiga au tukimweka mbele mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake watukufu na wema waliotangulia ndugu zangu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniuizana bilislam wa aniuthabitana ala huda khair al-anam wa aniudkhilana bi rahmatihi dar as-salam innahu wali dhalika wal qadir alayh ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allahi wa rasulihi fanya Al-Hidayah Online TV aidha usisahau kusubscribe like na kucomment asante kwa kutuunga mkono Al-Hidayah Online TV uongofu kwa walimwengu